Ah, vous savez, on est à Evans. Evans. Yes. Kwa kule pande za Laikipia County, sio? Yeah. Ukakuja hapa Meru kwa sababu ya masomo, sio? Yeah. Labda kuna yule ambaye atauliza, hii Ivanovich pale inatokanaje na hilo jina lingine pale ambalo umepewa na mzazi? Oh, Ivanovich. Watu wengi unajua wananiita Ivan. So nikaamua nivrute kidogo ikuwe vich. Kuna watu wana confusing saa ingine wananiita Yani vich vich. Evans wanakuita Van. Wanaita Van. So kaamua ikuwe Ivanovich pale. Ivanovich. Na tena kumpiga zaidi, tuvunje ngilasi hapa kidogo mwanangu zee. Alright, Ivanovich pale. Nakumbuka kwamba last time ulikuwa hapa ulikuwa unakuja kulaunch ngoma ambayo ilitokea kwenye ori pale, si ndio? Ni ukweli. Na ukatoa indi ya kwamba kwenye msarai ya muziki pale utazidi kutamba kabisa pale, utarudi nyuma pale. Siwezi rudi nyuma. Ah, uja nimekuuliza kitu, nakuuliza unaimba muziki wa aina gani pale, kwa maana kuna yule mtu yule siku akuwa anasikiliza, kwa hivyo pale kwa sikumwambia unaimba ngoma za aina gani zile, ndio wakati ambao anaendelea kukusikiza at least akuwe na hint ya kwamba anasikiliza mwanamuziki ambao ni wa ngoma ya kategoria fulani pale. Mimi naimba Gengeton Wave, na kuna music na come up of tuna compose ya love songs. Yeah. Right bro pale, kumpiga tena zaidi pale. Kwa hivyo huwa ina maana kwamba huwa uwezo kwa muziki wa Gengeton pekee unaweza unganisha pia na muziki wa mapenzi hivi, muziki wa kibongo bongo hivi, muziki wa labda vya usio. Kumpiga tena zaidi bro. Kuna yule ambaye atauliza Ivanovich pale, Yes. labda umetuambia wewe ni mwanafunzi, sio? Pale Mwanafunzi. Mkabone Technical Training Institute, sio? Yes. Labda taaluma gani ile ambayo unafanya? Nafanya catering and management. Catering and management, sio? Yes. Unaona ya kwamba kati ya catering and management pale na muziki, ni wapi kule angalau unasikia kukuwa na raha zaidi? Unaona ya kwamba ipo siku moja utaachana na kimoja, concentrate na kingine, muziki ama hiyo catering? Muziki iko kwa damu, ni vein na flow kwa damu. Catering unajua ndiyo inatupea pesa ya kufanya mziki, so tuna balance yenye ita boost ingine. Kwa hivyo sasa catering ile ni ya pesa hapa ndani ya kusukuma kusukuma na catering. Ndio hiyo. I get it bro. Safi. Tu labda ukitutajia, umetuambia uliingia kwenye sanaa ya muziki mwaka upi ule? October 2020. Oktoba 2020, sio? Yes. Kuna zile changamoto ambazo umekumbana nazo. Sitakuuliza kama familia inakuunga mkono, maana last time nakumbuka kwamba ulituambia familia yako inakushika mkono, si ndio? Wanakushika mkono kuweza kukuza kipaji chako pale. Ni ukweli. Kwa hivyo tungetamani sana pale tujue up to now changamoto ni zipi zile ambazo unakumbana nazo kwa kijumla pale. Labda wewe kama mwanamuziki chipukizi, wewe kama mwanafunzi ambaye unafanya mambo na catering pale, ama kwa lugha nyingine utaita hospitality ile, bila shaka pale, changamoto ni zipi zile ambazo unakumbana nazo bro? Changamoto kubwa haswa ni mwanafunzi kwa mwanafunzi kubalance catering na masomo, alafu na mara weekend unajipata uko studio. So hapo ndio naweza sema ndio the main challenge. Challenge nyingine pia lack of funds. Unajua ukiwa pale shule si ati unafanya kazi. Unasoma alafu unategemea mzazi. Chenye chochote utapata wanakupea unaenda unafanya muziki wako. Oh, napata bro. Kama mwanafunzi, naelewa wewe ni mwanamuziki na wewe ni mwanafunzi. How do you manage, because kuna yule mtu ambaye amejaribu kudeal na mambo yote mawili, lakini kama mtihani kwake kidogo pale bro. Kivyako unaendelaje na haya mambo bro? Okay, mi venye mi ufanya kuna Monday mpaka Friday. Hiyo ni inakuanga ya masomo. Right. Saturday na Sunday, most of the time nashinda studio morning hours. Right. Evening masaa ya Saturday narudi nafanya assignment, ndiye Sunday nipate chance ya kushinda studio the whole day. Kwa hivyo kila kitu kina wakati wake. Mpango wake. Kompigo tena zaidi bila shaka pale brosa. Kuna yule sasa angetamani sana tupate kuweza kujua ngoma yako. Ngoma yako ambayo ni latest. Kwanza kabisa pale Kiongonyori hujatupea kapela kidogo. Kuna yule labda pale kidogo kidogo ile siku wako anasikiliza, si ndio? Hebu tupee akapela kidogo, then nipate kuweza kucheza hiyo ngoma yako hapa ya Kiongonyori, then tupate kuweza kuingiza kwa brand new song yenyewe tu launch rasmi, au sio? Ni kweli. Safi bro, tupe akapela kidogo Kiongonyori ile. Sasa
Ati kiogonyori fika club na mangori vanorori yule mniga mangori ntaichapa unite mogoroki kiogonyori funza feitu na mwende kiogonyori eh kiogonyori we kiogonyori we kiongonyori kaka sleep kaka tende kiongonyori we we kiongonyori hebu tumunye glass hapo kidogo brasa. Sasa, nitika pia kidogo tu tuonjeshe kwa maana hatutaki kurejelea mambo ya kitambo sana. Ni kweli. Tunataka kwa sababu leo kile kimetuleta hapa ni ngoma yako mpe hii ambayo inaitwa Come. Inaitwa Come, si ndio? Bro. Kiongonyori kwa wale labda ni wageni kuweza kusikia hii title kwa maana wanaicheza hii ngoma hapa lakini labda hawaelewi title yenyewe ina maana gani. Kiongonyori nilibe. Nina mafunzo gani labda kwa wanajamii wale ambao wanakusikiliza? Ni ngoma ya sherehe, ngoma vipi bro? Kwanza hiyo ngoma ni banga ya kwa watu kujienjoy kama club. Unaweza sikiza hata ukiwa kwako peke yako. Iko na mafunzo mengi. Kivipi yani? Inatufunza venye unajua kuna ile wakati Masibe Queens walikuwa wamependa kupati party, kukula pesa. Wanapenda kupiga sherehe yani. Wanakula pesa za wanaume. So nilikaa hivi nikaona Kiogonyori nika Slay Queen. Okay. Ile mitindo ya Slay Queen, slay so. Nikaandika mistari, then nikaingia studio, then nikaitoa. Sure, unajua hiyo msamiati Kiongonyori pale, sijui kama nikitafuta kamusi yangu nitaweza kuipata pale, ama ni Sheng ambayo inaitwa band version Sheng, ambayo iko na maneno kama hayo. Hii Kiogonyori, iko na Sheng, ndani yake na iko na dictionary ya Kikuyu kidogo. Kikuyu kidogo, Kiongo. Kiogo alafu nyori ni Slay Queen. Kiongo ni kichwa. Kiogo ni ile movement. Movement ile locomotion ile. Nyori nao ni Nyori sasa ni Slay Queen. Tena kompiko saini wila shika pale. Kiongo nyori. Yaani ile movement pamoja na ile Slay Queen ile. So Slay Queen anaenda hapa na kule, si ndio? Ndio hiyo sasa. Kompiko tena zaidi. Msikizaji wa Radio Flow pale screen zoba mmoja wapo ya kazi huyu kijana hapa. Inakuwa jina pale Kiongonyori ukijua kwamba yeye ni mwanamuziki wa ngoma za Gengeton, si ndio? Hivyo ukisikiliza pale ujue ni mwanamuziki wa Gengeton na tunalazimika kwamba tu support wasanii wetu. Tuelewa kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba muziki wa Gengeton pale ni muziki wenye sijui haufai, sijui nini pale. Lakini kuna wale ambao ngoma nzuri. Sio? Ni kweli. Kuna wale ambao wameimba ngoma nzuri, ngoma ambazo za kujibamba, ngoma za kupiga sherehe pale. Unajua hata kama watu wanaimba ngoma za gospel, wakati mwingine pia unahitaji unjibambe, sio? Ni kweli. Kuna wakati mwingine pia unahitaji upige sherehe. Kuna wakati mwingine pia unahitaji mapenzi, sio? Kwa hiyo lazima pia tupale kwa kuendanisha na wakati, na ndio bado kwa kuendanisha na bila situation ilivyo. Au sio? Watu wanataka kuchezea ngoma yake huyo kijana hapa na kuna jina pale Ivano Fitch pale. Ni kazi ambayo walikuwa wameifanya na mwanamuziki na wana jina pale Shelby, sio? Ni kweli. Yeah, inaitwa Kiongonyori. Sikilize, alafu baada hapo turudi kuchezea hiyo brand new song. Upale kwa kuniambia jamani kazi yake umesikia kwa namna gani na tukwambie kazi utaweza kupata vipi? Alafu atuambie kwa sababu unajua kuna ile album, sio? Ni kweli. Ama kanda ambayo anaenda kupata kwa sababu album ile ambayo anaenda kuiachia pale, bado kwa sababu tuambie itakuwa lini na apate kuweza kutuambia itakuwa wapi labda kama utaweza kupatikana msikizao wa Radio Flow pale, bado kwa sababu njifikisha pale upate kuweza kumsaidia huyu kijana wetu apate kuweza kuinuka kisanaa. Au sio? Ni kweli. Let's do this. Na kabla sijapata kuweza kuchia site kumbuka kwamba kutumia ujumbe kwa sababu tuambia kazi zake unasisikia sikiwaje kupitia nambari ya simu ambayo ni 0708 61 T438 ama 0708 61 333 mwisho na kanali. Let's do this. Technical Training Institute bila shaka pale. Na najua sisi wanakusikiliza, si ndio? Wananisikiliza. Marafiki wako sana pale nitakupea nafasi ungalau pale kwa usalimia wili watatu wale ambao wanatambua sana ikiwemo mshikaji, sio? Ni sawa. Au sio bro? Safi. Msikizaji already first listening ngoma yake hapa Ivano Fitch inaitwa Come upate kwa usikie iko pepe, then nitakupa nafasi kupitia nambari ya simu ambayo ni 0708 61 T438 0708 61 333 mwisho na kanali. Jamani upate kwa usikuniambia kazi yake iko vipi? Then baada ya kuweza kujua pale itupata kwa kujua albumu yake inaitwa lini na itakuwa imeuzisha ngoma kama zipi zile na ni wasanii labda kama kuna collab moja angalau au baya atakuwa anapata kuweza kuwakilisha pale kwenye album ambayo itaweza kuiachia wakati ambao kwa sasa sijajua na sijajua maskani yenyewe yenye hiyo album itakayochua ni wapi, lakini tunaye hapa CEO wa mambo yake wa muziki wake anapata kwa kutueleza zaidi, sio? Yes, let's do this.
ndio. Nakita huko kisongo weka Encha kinyongo na kuna Ameu aloko na ne Wanadahi roku kwa chiko Umadhukuru nerenda Ochike fuku Okiwa kwa oe kanyao Nika hore kinya ugebu Atika tupige nduru Kam tutoe kutu Kam tukule njuku Atika tuwashe nuku Atika tupige nduru Kam tutoe kutu Kam tukule njuku Kam tuwashe nuku Toto nipoko na taito nangono Wako za hongo ndese kwa hongo Doshi ni guru na shika tunajoti Sisi ni miopaka tunafuta Doshi ni moto na fia tunanare Nare na nare na nare na nare Nini simba na ichapa na uma Na ichapa na uma Atikam tupige nduru Kam tutoe kutu Kam tukule njuku Atikam tuwashe nuku Atikam tupige nduru Kam tutoe kutu Kam tukule njuku Kam tuwashe nuku Tukule njuku Kam tuwashe nuku Yeni kamba peri kupeana Anatikamba peri kutibamba Mutiringa liko rada ya kihongo Sisiri miukula tunarasa Rasa na rasa na rasa na rasa Naichapa unite mi brasta Unite mi brasta Atikam tupige nduru Kam tutoe kutu Kam tukule njuku Atikam tuwashe nuku Atikam tupige nduru Kam tuto Kam Hey Kam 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 Hey Kam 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 Tupige nduru Kam Wewe Kam Kam Hey, hey, kam tupige luku Kam tupige shere Kam tupige show Kam au sio? Sio. Yae, ni ngoma ni nzuri kweli pale ya kuweza kupiga hizo shere especially kwa kisasi kipeki cha siku hizi vijana kama nyinyi bro. Yaani ngoma ni ya kusababisha pale labda pale, sio? Eh, sio bro. Yes. Eh, kuna changamoto najua labda umepata kwa kupitia wakati ambao unaandika hii ngoma, wakati ambao unaenda pale ku produce ni pale kwa kutokea pale because it's a brand new song pale. Na tunajua wakati huu ambapo taifa limepata kwa ukumbwa na janga la corona pale, sanaa ya muziki ni moja wapo ile sanaa ambayo imepata kwa ama sekta ambayo imepata kwa kuathirika vikubwa sana. Wewe kama mwanamuziki chipukizi pale, I'm sure in one of the other umepata kwa kuwa affected na janga la corona. Ni changamoto zipi zile ambazo umepitia bro wakati ambao unatoa hii ngoma? Zile zingine nilikuuliza zilikuwa general, but hizi nakuuliza hizi ni za hii ngoma yenyewe kabla ijapata kwa kufika hapa ndani ya Radio Fra Kenya pale kwa kuchezwa, imepitia ama wewe mwenyewe umepitia mambo yapi yale ambayo yamekupa mtihani kidogo? Okay, personally hiyo ngoma nilikuwa ningetoa video last week. But due to some fans ikabidi tumedelay na producer. Okay. Nikamwambia tuna shoot next week, akaniambia sawa. All right. So tukamaliza kulipa audio last week. Kila kitu kikakuwa settled. Saa kufika hii week Sunday tunajipanga panga mashughuli venye location yetu tutaipatia. But tumeongea na klabu fulani wakasema watatupatia support yetu ya kushoot video. Club Checkmate. Okay, Checkmate ile. Wakasema watatusupport. So tutakuwa huko next week tukishoot hiyo video. Huko tu. Checkmate hapo. Yes. Then afterwards tumalizie 604 pale. Yeah. Kule makuu. Huko makuu. Kumbo wale wasi wote ambao kwa road makutano pale ama kwa road maybe Meru town pale, wakati ambapo utakuwa na launching ngoma unawaambiaje bro? Ama wakati ama ni utakuwa unapiga video, sio? Wakati napiga tu video. Wakati unapiga video. Yeah. Unawaambiaje wa come shoot video. Wakuje tufanye kazi. Shoot video. Bila shika pale. Welcome. Kama uko kule makuu, come tupige video, sindio? Ndio. Pale Checkmate na 604. Yeah. Tarehe gapi zile waambie bro? Ndashoot. Bado hamjajua specific time ama date. Eh? Possibility on Saturday next week. Mhm. Due date that kuna event nimeitwa. Okay.
So ndenda kuwa huko, then coming week ndenda shoot. Yani coming week pale mwezi wa November ule. Wa November, yes. Utakuna unasababisha kuzi kutoa video ingoma pale. Yeah. I'm sure ukitoa hii video, utakuja hapa tena utuambia kwamba umetoa video, kwa hivyo tuingie pale YouTube, tubara kuzi kucheki yenyewe. Tubara kuzi kujua hiyo kukamu, hiyo kama kweli hiyo, itabamba sana kwa sherehe, sirio? Lazima itabamba. Safi po. Yes. Umenambia kwamba uko na album, sirio? Niko na album. Album na unayachia lini? Album... Management wameamua kulaunch December the 12th. Yes. Location bado ndiye tuna... December the 12th, right? Jamhuri. Jamhuri. Uh-huh. Location ndiye tuna discuss. Uh-huh. But nikikuja next time nitakwambia. Safi. Na kuna ule labda anaulizia pale kama management yako. Mm-hmm. Iko ile ya Meru au bado iko kule ile kipya kule? Management iko everywhere. Yani na work from everywhere. Kuna ya Meru. Uh-huh. Wanakuja Meru, tunawork pamoja. Okay, na wanarudi nyumbani, bado tunawork. Kwa hivyo nalingana na shughuli wakati ambao zilipo yani. Mm. Safi bila shaka pale. Labda kuna wakati ambao huko na management, sio? Ni kweli. Na sasa huko na management pale. Yes. Labda kuna tofauti yote ile ambayo umepata kwa siku kuona labda ya kuinuka, labda ya kurudi nyuma pale, labda usizungumzie hili bro. Ni kweli. Mm. Je, nakumbuka wakati nilikuwa bila management, mm-hmm. nilikuwa nateseka personally. Okay. Mara na market ngoma, uh-huh, na directiwa. Mm-hmm. But saizi, marketing na management ndio ufanya. Okay. Ju, as for now YouTube yangu imegrow, tumefika most where tunastahi kuwa. Okay. Very soon, by next week tunaweza ingia 1k subscribers. Wow, that's amazing. I'm seeing already you're flying pale on YouTube channel ya wiki jana. Inaitwaje? Ivanovic Empire. Inaitwa Ivanovic Empire pale, tafadhali ingia pale, subscribe, like, comment, then piga share, then don't forget to press that notification bell pale so that every time Ivanovic premieres a new video there, you'll be the first one to be updated. I'm sure, bro. Ni kweli, bro. Right. Kuna kidogo tu nimesahau pale kwenye hii album yako pale. Mm-hmm. Labda tu expect ngoma kama zipi zile kwenye hii album, na labda tu expect labda kama collab kunao pale na msanii ni yupi, ama itakuwa surprise pale. Uta hebu tuelezee kidogo. Okay, ngoma ya album ni ngoma 9. Mhm. Kigonyori ndiye the main track hapo. Mhm. Then kuna Calm. Mhm. Kuna ngoma zingine nimefanya na wasanii wakubwa. Mhm. Hiyo ni surprise, so na kwa surprise. Yeah, eh? Surprise. Right. Labda kuna wale watu maybe wageni mashuhuri labda ambao mbara wasi kualika wakati ambao utakuwa unaiachia hii album. Mm-hmm. Ama kwa sasa bado hujapata kuweza kufanya orodha ya wale watu ambao utapata kuweza kukaribisha wakati ambao utakuwa unaachia hii album, bro. Yes. Kunao? Kuna mmoja nimempata. Mhm. So very soon aliniambia atakuja. Anaitwa nani huyo? Anaitwa, anatoka na Nyuki. Uh-huh. Ni MC wa kwao huko na Nyuki. MC wa Laikipia County. Laikipia County. Wow, amazing. Yeah. Kama MC la Ingombo vile ambavyo yeye ni MC wa county, kwa hivyo huko pia sasa huyo ndiye MC wa county. MC wa huko anainua mavijana na talanta. Ni mwanamuziki eh? Alikuwa mwanamuziki saa kuingia kwa siasa. Akatulia kidogo, alikuwa chini ya maji. Oh, na umeongea naye tayari atakuwa. Aliniambia atakuja. Something amazing bro. Na wengine pia sasa hizi unaendelea bado kufanya madeals na wao, uweze kuulizia kama watu waweze kupatikana, sio? Safi bro, tuna imani na wewe pale. Labda utazungumza na mwanafraa au mwambie kabla ya huu mwaka kukamilika, maana pale tunajua umebakisha ni kama miezi miwili tu umebakia pale bro. Siku 60 ama 65 pale. Labda tutarajia ngoma nyingine ama huu mwaka umeweka kikomo hadi wa chill album, then next year was your fresh tena. Huu mwezi miwili album ndio tuna process. All right. So sezi yaidi watu kuwa ndatulia. Okay. Vitu moto moto zinakuja YouTube. Siko jikoni yani. Zinakuja. So keep on YouTube. Bila shaka. Yeah. Kuna yule ambaye pale anapata kuweza kuuliza. Yes. Kwa sababu tunajua wewe ni mwanamuziki pale, na lazima pia unahitaji labda collab. Mm-hmm. Mtu akirequest labda mfanye collab, labda mnaweza fanya. Mm-hmm. Lakini kuna kitu kimoja kile ambacho wanafraa wajui, na yule mtu yote yule ambaye anakusikiliza ajui pale. Mm-hmm. Labda mtu akitaka kufanya collab na wewe bro, anastahili akuwe na qualifications zipi zile ndio angalau mkubali mfanye kazi pamoja. Kwa mfano mimi niseme mimi ni mwanamuziki. Mm-hmm. Na mimi labda ni mwanamuziki wa bongo pale, mimi si mwanamuziki wa gengeton. Utanikubali tufanye kazi pamoja? Na kama utanikubali, anastahili nikuwe na qualifications zipi zile ndio tufanye kazi pamoja? Msanii wa gospel nje, mnaweza fanya collab na yeye? Hebu tuambie tufahamu leo bro vizuri. Okay, kwa collab hapo siwezi kudanganya. Mimi upangiwa collab na management. Okay. So
kama msanii ni wa gospel na ata kolabo na mimi, mm-hmm, lazima pite kwa management, kuna qualifications zenye wame set aside. Mm. Kama wewe uko willing kwa industry, mm-hmm, umefanya ngoma moja ama mbili, lazima tuone kazi yako. Naam. Lakini na wewe pia una haki ya kuweza kufanya maamuzi, kwa maana wale watu wako kwa akili yako na hawajui huo makinifu wako ule wa kuweza kushika yale maneno, sio? Ni kweli. Labda naweza kuwa mimi ni mwanamuziki wa hip hop na wewe ni mwanamuziki wa reggaeton, tukifanya kazi pamoja inakataa kuingiana. Na ikuja naona na management pale nitumie PR yangu ni wa convince pale wanikubali nifanye kazi na wewe pale. Lakini tukifanya unaona kwamba haingiani. Kwa hiyo hata wewe unayo haki ya kuweza kufanya maamuzi yule mtu mwanamuziki ambaye unafanya kazi naye, kwa maana wakati mwingine unajua akili yule mtu ambaye anakumanage na yako sina differ nile tu mnafanya kazi kwa ukaribu, au sio? Ni kweli. Yeah, kwa hivyo hapo kidogo tu hata mimi naweza kuchanua kidogo hapo tu huwa anachangamka kwa watu wengine, sio? Ni kweli. Mambo tu yatakuwa fresh kabisa bro. Eh, nitamani sana mwanamfaa pale tusikie.